Nasamanga okenda no mwami ya khiloli ma. Sasa vita masikia hiyo. Okenda no mwami ya khila kholari. Akhila olima. Mayo inamaanisha nini? Okenda no mwami ya khiloli ma inamaanisha nini? Mwenye anatembea na mfalme ni zaidi ya mkulima. Unaweza kupiri kidogo uendelee. Sana nichukue tu hakikisho na. Sawa. Kupiri hiyo kidogo, kenda na mwami ya Florida. Mwenye anatembea na mfalme ni zaidi ya mkulima. Ni zaidi, Mkristo anasema ni bora kuliko. Mwenye anatembea na Ruto utapata siri ya nchi anaipata. So ukitembea na mchungaji siri ya kanisa unaipata. Foundation of the church ama msingi wa kanisa naendeleza Wakorintho wa kwanza 3:11. Baba nitabidi tusimame na wewe. Ukitaki utafaulu. Ushachoka? Hii kazi. Mwenye umetuleta. Niweze kupita. Sasa gani? Unaona nikiita mtu hapa. Mwenyewe ama msalaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 3:11. Maandiko inasema for no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. Foundation of the church. This is Paul speaking. That no one else can lay another foundation other than the one that is already laid, Jesus Christ. Hakuna awaye yeyote ambaye anaweka msingi ambao umekwisha wekwa. Yesu Kristo. Mtumishi wa Spia amekuwa anaongea kuhusu when the foundation of the world shall be destroyed, what shall a righteous do? Kuna msingi katika kila nafasi, kila nyanja. Msingi huwa inadetermine jinsi unaweza jenga nyumba iende juu. The foundation. Hawezi jenga nyumba ya ghorofa 10. Sasa pita hapa. Maana hakuna chuma, si ndio? Hiyo nyumba itafanya nini? Tazama. Kitu kinafanya Wakristo hawaendi mbali ni msingi. Kitu kinafanya waombezi hawaendi mbali ni msingi. Wapendwa, wakati tunaongea kuhusu msingi, chukua muda wako mzuri usingatie. Naomba unisikize vizuri. Kuna vitu zingine cheza nazo, usicheze na msingi. Ni kama mtu acheze na baba yako mzazi. Maana your parent is your foundation in the physical world. Uliza mfanyabiashara yeyote, mada yako hapa, mada bwana sio. Ile pesa ambayo ni mama, kesho unaamka kwenda kazi. Unaweza kula pesa ambayo ni mama. Biashara. Unaweza kula faida. Lakini capital usicheze nayo. Muda mwingi msingi
inabeba uzito ambao ina kudescribe your foundation matters a lot. Ndio maana leo wenye tuko hapa, tukikuuliza unatoka wapi, tunakuuliza msingi wako ni upi. Ndio anaweza tudanganya hapa ati yeye ni Mkenya. Lakini wacha kiumane. Hata sasa anaweza sema sitaki Samia Suluhu. Wacha kiumane, mwisho atasema kwetu ni wapi? Mwenda Omo na Tenzi, marejeo nyumbani ni nyumbani. Hawezi kuwa mwerefu kuliko baba wa kukuzaa. Hawezi kuwa mwerefu kuliko mwenye kukuumba. Sasa misingi nyingine yote inatufunulia, inatupa picha ya kuelewa vile msingi ni wa dhamana kutoka mahali umezaliwa. Ndio msingi ni wa dhamana katika maisha yako ya kiroho. Usikubali mtu acheze na Yesu Kristo. Usikubali. Even a single day. Foundation. Sijui wenye mmekucha leo, sijui kama mtanipata, maana nimepika hatua namalizia. Kwa kile nimekuwa nafundisha kutoka nyuma. But Bwana nisaidie nilete kwa njia ambayo italeta. Maana inasema ya kwamba kulikuwa na mazungumzo yanaendelea. Ukianzia sura ya 3 mstari wa kwanza, kuna huyu jamaa anaitwa Apollo na Paulo. Praise the Lord. Walikuwa wanaongea story kuhusu ni nani. Maana kuna watu walitokea, Pastor Peter naomba usimame kidogo. Watu walitokea wakasema sisi ni wapita. Kama njoo tu. Wengine walisema sisi ni wapita. Wengine wanasema sisi ni wa Emmanuel. Kila mahali, hata hapa penye tuko hivi, kuna wale watu wanategemea Emmanuel sana kuliko Peter. Na wengine wanategemea Peter sana kuliko Emmanuel. Hiyo ni nyanja ya juu. Hata nikuje nyanja ya chini. Kuna mtu ameketi hapa aliletwa na mtu. Ukitaka kujua hata mtu ahame church mmoja ako tu na wafuasi watamfuata. Sikudanganyi. Wewe unajifanyaga hapa ati mimi ni wa Emmanuel. Haijaanza leo na tena it is nature. Sasa wengine walisema sisi ni wa Apollo. Wengine wanasema sisi ni wa Paulo. Walikuwa wanapishana. Paulo akainuka kwa hasira akawakemea. Akasema Apollo alipanda, mimi Paulo nikamwagilia maji. Lakini aliyekuza ni nani? Aliyekuza ni nani? Nimependa sana ushuhuda wa huyu mwanadada hata kama ni mgeni. Hapendi sifa kusifu watu. Mungu akubariki na usiwahi sifu watu. Sifu Mungu. Mimi ni chombo. Paulo anasema mimi ni Pastor Peter. Sijui tutasifiwa na watu. Si Mungu apewe utukufu. Okay, tutumishi. Mimi ni chombo tu. Chombo cha kutumika. Sasa walipoendelea, aliyotembea akamaliza, akawafundisha kitu ya kwamba mimi nilipanda, halafu Apollo akamwagilia maji, lakini aliyekuza ni nani? Ni Kristo. Ukisoma ukiendelea, akiwa anawafunza, basi mstari wa 11 ambao tumeusoma, Biblia inasema ya kwamba kuna msingi. Maana watu wanaongea kuhusu watu wengine kazi yao ni ya nyasi, wengine kazi yao ni ya mawe, wengine kazi yao ni ya karatasi, wengine ni ya dhahabu. Akasema ni sawa, kila mtu ajenge vile anavyotaka. Jina la Bwana libarikiwe. Na akawafafanulia akawaambia, kama umechenga nyumba yako kwa mawe, kama umechenga nyumba yako kwa miti, kama umechenga nyumba yako kwa nyasi, ama kama umechenga nyumba yako kwa dhahabu, zote zitajaribiwa na kitu kimwe. Ongea lugha ya mama yako. Kitu halo, nayo ni moto.
Mtumishi hata ukuwe deacon utajaribiwa tu na moto. Shadraka, Meshaki na Abednego. Haleluya. Maana inasema wakaambiwa utakapoona moto, utakaposikia sauti, haleluya, uinamie sanamu. Wakasema hatuwezi, wakatishiwa ya kwamba tutakutupa kwa moto. Hao ndio wanatesti moto mara ya kwanza. Kumbe Yesu Kristo ni moto ulao. Unaogopa moto? Unaogopa moto? Ati moto kawaida? Ya Mungu ni zaidi ya kawaida. Kuna MP mmoja akasema anaogopa vitu viwili tu, anaogopa uji moto. Anaogopa na by the way, umechoka na uji vizuri. Yaani umetoka job, umetoka kazi ya kupalilia mahindi, uko ushapanda. Alafu unakuletea uji haitoi moshi lakini kwa kikombe. Alafu unashtukia usafi wa uji ulikilia ni mahindi. Iko kwa mdomo, hauwezi meza, hauwezi tena. Meza napika naitwa nani? Hello? Praise the Lord. Achana na hiyo chiki. Praise the Lord. Unaweza unataka kutema ni shida, kumeza ni shida. Unashtukia kwa umetoa macho imetoshana na hii. Pia aliposema anaogopa uchi moto, ni kama mtu amewahi choma na uchi hapa. Yaani watu style wanakaa. Haleluya. Utajaribiwa na moto. Na walioyoshwa na damu ya mwana kondoo watapewa miili mipya ambayo haiwezi kuchomeka. And the reality is, atakaye kujaribu ni Yesu Kristo ambaye ni foundation. Kama ulichenga kwa mawe, kama ulichenga kwa nyasi, kama ulichenga kwa miti, nikuulize, nyasi kwa moto inateketea iteketea? Ndio umesema. Miti kwa moto inateketea haiteketei? Mawe kwa moto inateketea haiteketei? Haiwezi. Ninyi mnaona kama moto kadogo, moto ambayo iko inaitwaje? The refined fire, ambayo the furnace. Unasikia kuna moto fulani waliongeza makali ikawa haiko hii. Wewe umesema unaogopa ya kawaida. Shadraka, Meshaki na Abednego walifanya hii ya kawaida ikawa mara 7. Hii moto ambayo inachoma na wasungu hapa ni wapi hizi? Unajua tukiwaambia hii story mnafikiria ni mchezo. Moto itachoma watu. Sikutanganyi. Wewe umeniangalia na macho mawili unafikiria kuna uongo. Utajaribiwa na moto. Ufalme wa mbinguni, Pastor Isaac. Na moto haijui wewe ni pastor. Moto inajua msingi. Foundation. Hello? Praise the Lord. Mara 7 makali. Na mawe ikichoma na moto vizuri, mawe inafanya nini? Inapasuka na inavurunguha. Sina neno mzuri ya kuweka hapo, inavurunguha. Mawe. Hata hizi miamba zinapasuliwa na moto. Wanaweka bomu. Alafu wanapeleka kamba, alafu inaenda mpaka mahali haiwezi, yani ni patonyele. Sawa? Alafu inaenda na petroli ndani. So moto inalipuka. Boom! Ikilipuka mawe unaona inapasuka katikati. It's just hitting the stone above its normal temperature. Inapasuka. Lakini kuna kitu inaitwa dhahabu. Inaitwa nini? The more you burn it, the more it glitters. Dhahabu kichoma ndio maana it has been refined by fire. Dhahabu kichoma ndio inakuwa inang'aa vizuri. Hivyo ndio natamani wewe uwe. Wakati utapita kwa moto utang'aa zaidi. Ndio mfalme akasema, hatukutupa watu 3. Ni nani huyo nimuonaye mtu wa 4 ndani ya moto? Ni nani huyo nimuonaye mtu wa 4
ndani ya moto. Ni Yesu, ni Yesu amenitendea. Foundation of the church is Jesus Christ. Usisahau hiyo. Ukienda kwa kanisa uanze kuambiwa leta miguu, leta mikono, kitambaa, waambie this is not my foundation, lift Jesus high. Usidanganywe na injili ambayo ni ya sarakasi. Sarakasi haikupeleki popote. Bwana Yesu asifiwe. Najua injili inahubiri haikubaliwi Nairobi. Ukihubiri injili watu wataisha kanisa. Watu wanapenda kupewa vitambaa. Watu wanapenda kuoshwa miguu na chumvi. Watu wanapenda kupewa mchanga. Kuna mchungaji mmoja hapa Kenya, sitataja jina maana pia wananitaja huko nje. Aliambia watu waende wachote mchanga ushago. Wakuja nayo Uhuru Park. Alikuwa mkubwa sana. Akasema ukileta hiyo mchanga niiombee, utaenda kununua plot na utajenga. Mpaka leo wenye walikuja na mchanga hawajawahi kununua plot. Na yeye akisimama mbele ya watu wanasemaga, "Kodi man." Mpaka sasa hivi wanamuongea live. Na alikuwa mtu mkubwa sana kwenye nchi. Sarakasi zitaisha. Lakini neno la Bwana tangu nizaliwe Yesu hajawahi badilika. Nimempata asiyebadilika. Mwokozi Yesu hawezi badilika. Yesu mbinguni hawezi badilika. Imba. Yesu Kristo hawezi. Let me tell you, wachawi wanazaliwa wanakufa. Yesu Kristo alikufa na akawa mzaliwa wa kwanza katika ufufuo. Alifufuka. Mara ya mwisho niliposikia habari za Yesu ako hai, Yesu yu hai leo. Hebu weka negative tu alafu tutaenda pamoja tu. Nimeona picha umepata mzuri. Haleluya. Yesu ako hai. Ambia jirani yako Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Jana nilienda mahali kunaitwa Wote huko Kalawa. Sitawa Kalawa. Tukafika mahali gari ikaacha barabara, ikaingia kwa msitu. Nilisema Yesu. Driver akafanya shuru na gari ikasimama. Yesu anaweza simamisha gari hata kama ilikuwa inaenda kwa msitu. Waliozuia, tulikuwa tunaenda Chadhe ya Shadraka na Pascalia. Harusi iko ingine inakuja. Sasa punguza tu sauti. Tulifika tukakubaliwa, tukapewa ruhusa ya kuanza mipango. Mchele tunao hatuna. Kuna uwezekano watu walisema harusi haitafanyika kwa hiyo familia. Ndio maana tuliposonga gari ikaacha barabara, walisema hakuna harusi. Lakini Yesu alisema kuna harusi. Hata kama walijaribu kuzuia, Yesu anatetea agano lake. Alipofika gari ikatulia. Walisema hautajenga. Walisema wakiwa wamejiamini. Lakini wewe unaamini Yesu Kristo. Niko hapa nikwambie kwa jina la Yesu Kristo utajenga. Utajenga. Haleluya. Unakwambia huyu Yesu, wewe hii utasema Yesu. Sema Yesu. Sema kwa sauti Yesu. Ndio msingi wangu. Sitatingika. Nitabaki kwa Yesu Kristo. Paulo akasema kitu, nifuateni mimi ninavyomfuata nani? Yesu. Praise the Lord. Foundation. Hallelujah. Wakolosai 1:15.
the firstborn over all creation. Jesus, who is our foundation, he is the firstborn. Tukisema firstborn, kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, Yesu alikuwepo. Praise the Lord. For those who are writing, Colossians chapter 1 verses 15 to 22. Before the foundation, kabla ya misingi kuwekwa, msingi ilikuwa ishawekwa. Hebu pata tusome hapo. Mwenye amepata tusome kidogo. Nahisi tusome kidogo. Yes. Yes. Yes, ngoja. He is the image of invisible. Tuko na mama. Yaani yeye ndiye kinachoonekana kisichoonekana. Kwa kitabu mnasemaje? Yaani wewe unaona Yesu na macho. Afadhali wale katika karne ulikuwa unataka kusema yeye ndiye kinachoonekana. Yeye ni anaonekana kwa kila kionekani. Is the image of invisible. Kujaambia mama. Wenda chukitoleka. Songa huko. Na kitole. Songa hapa. Leo uko na kasi. Hii mama sikia hapa. Mwambie yeye. Yesu ni chucha kila kitaonekana. Kichuta kile kitaonekana. Yani, is the image of invisible God. Miungu mingine inaonekana, sawa? Mnajua Mungu anaitwa Kamte. Mnajua, si ndio? Wale watoka Ukambani. Kuna jamaa. Na jamaa lakini walio pia mnatuangusha, walio mnaangushanga Kenya, mimi si Mluya. Ati mtu anatoka tu from Mluya anasema mimi ni Yesu wa Tongare. Alafu na watu wanaamini tu wanaenda. Basakeni hao Waluya waachange kutuaibisha watu. Ati mwingine anatoka kwa anasema ati Jehova wanyonyi. Na imagine unaenda Waluya wamechaa huko. Wanakuwa Waluya kweli sidhani. Si Waluya. Hebu Waluya tuambie basi. Waluya tuambie. Ninyi mnakuanga nyinyi. Yaani Emmanuel kijana yangu. Wewe unatoka tu hapo unaenda kwa Yesu wa Tongare. Wewe jamaa wamemuuliza juzi kwa Tabita wakati wa Pasaka. Wakasema unaenda kusulubishwa. Jamaa alitoka mbio. Kama ni Yesu si asulubishwe. The image Jesus is the image of the invisible God. Biblia inasema ati wameweka ati miungu yao iko na macho na haioni, ina masikio na haisikii. Miungu yao inaanduliwa, inawekwa kwa nyumba, lakini watu ni wajinga kiwango gani? Yaani unategemea kitu ambacho kinakutegemea wakati mvua inanyesha. Mimi Mungu wangu hataki kuanuliwa. Mungu wangu ndiye anaachilia mvua inanyesha. Biblia inasema ananyeshea mvua waovu na ambao si waovu. Mvua ikimwona inasimama, lakini miungu mnaokopa ya Wakamba, miungu ya Waluya, miungu ya Wakisii, miungu ya Wajaluo haiwezi simama mbele ya Mungu wangu. Anaitwa Yawe. Akiongea ameongea, kila kitu kinanyamaza. Jesus Christ. Endelea mtumishi. The Bible says, yes, for him all things were created. Ndani mwake kila kitu kiliumbwa. Endelea. In heaven and on earth, visible and invisible. Kinachoonekana na kisichoonekana. Whether thrones or dominions. Falme na utawala. Or principalities. Ama maendeleo. Or authorities. Na mamlaka. All things were created. Kila kitu kiliumbwa. Through him and for him. Kupitia kwake na kwa ajili yake. He is before all. Yeye alikuwa kabla. And in him. Na ndani mwake all things hold together. Kila kitu kinashikamana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. This is the one I'm talking about.
The foundation. My foundation was before. My friend, ukijua dhamana ya kanisa, hautaacha kanisa. Okay. Ironic, I'm talking to the right people. Ukijua dhamana ya Yesu, hautamwacha Yesu. Kwa hivyo Yesu vile nikianza nilikuwa naongea kuhusu kanisa ni watu ambao wameungana pamoja kwa sababu ya kumtukuza Kristo. Haleluya. Nikasema watu waache hekaya za bonasi. Wanasema si lazima niende church, ati kanisa ni moyo wangu. Biblia inasema as iron sharpens iron, so one sharpens the countenance of his friend. Mimi najua nikiwa hapa hiyo ushuhuda tu mtumishi wa Mungu ametoa imenichenga tayari. Tell your neighbor we need each other. Mwambie kwa lugha ya mama, we need each other. Praise the Lord. Amen. Foundation of the church, John 8:58. John 8:58. Yohana 8:58. Kwa kesi kama mnasemaje? Yohana 8:58. Ndugu leo mada niruhusu leo nikuhamishe kidogo. Ndugu wewe kutoka hapo. Na wewe ndio ukae kwa leo tu. Wewe kaa hapo kwake. Mama kwa saa haya, wewe njoo. Utasaidia mama hapa kidogo. Leo niko na yeye pia amekuja kanisani asikie. John chapter 8:58. Yohana mchanya msongo ya 5 na nyanya. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Before Abraham I was. Mwambie tuone. Kabla ya Ibrahimu nilikuwepo. Wala utanamboya Yesu na yubo. Evalambata Yesu na yubo. Tumecha semene. Geoffrey, kabla ya Emmanuel kuwa Yesu alikuwepo. Naomba ushike hiyo. Praise the Lord. Hii habari Yesu Kristo alikuwa ameponya. Unajua nikisoma Biblia ni tamu. Alikuwa ameponya, ameokoa huyo mwanamke aliyekuwa anafanya uasherati. Sawa? Sasa ni habari ya mwisho walipoona anafanya mambo makubwa, wale wakubwa wakaanza kuwa na wasiwasi. Niko hapa nikutabirie kwa jina la Yesu. Nitabiri nisitabiri. Nikutabiri nisikutabirie. Unajua kuna watu wenye wako kwa mamlaka wakiona unaanza kuendelea wanakusima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako na instrument of power. Number 2, wanajiweza. Niko hapa nikutangazie kwa jina la Yesu. Mwaka ujao kama sasa, wale watu waliokudharau wote, Mungu anaenda kukuinua, watakusalimia kwa heshima. Sijui vile utawapita, kitu ninajua watakuona mbele yao. Vile wanaendelea kukuongea, when they talk about you, then it means you become their topic because you're gonna be on top of them in Jesus' name. Watu wachinga wanaongea watu, lakini watu warefu wanainua watu. Kila mtu aliyepanga usiendelee. Wewe endelea, wapite. Bado nikwambie maana ya kupita mtu. Ukipita mtu ananyamaza. Haleluya. Pita kama risasi. Kwa sababu akiongea haumpei. Haleluya. Naongea kuhusu kanisa. Mtu ambaye anakupita hauongeaje akifika. Unanyamaza kwa sababu ukiongea anakunyima mshahara. Hello? I don't know. Praise the Lord. Amen. This Jesus we preach, may he elevate you. Amen. May Jesus elevate you, my daughter. Sio kama unaelewana. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya watchman. Mama Modea ananijua vizuri. Mama Modea, watu wenye tulikuwa nao nikifanya kazi ya watchman. Sasa tukikutana
Ndio manake mama moto, acha nikwambie kitu. Watu wajinga hawaendelei. Sasa umeanza shule, watu wanakuona wewe ni pumbavu. Siku itafika utakuwa unasema Mama Mote Education Center. Ukitokea watu wanasema director is coming. Unajua kuna watu wanaona umeanza. Watu wajinga hawaanzi kitu. Sasa acha nikwambie. Tikizo cha nalapo mwambie anza kitu. Ukienda Kitui, upande gari ya kwenda Kitui, stage ya kwanza inaitwa Kunda Kindu. Hiyo stage watu wa Kitui mko hapa. Stage ambayo unashuka ya kwanza imeandikwa Kunda. Watu wa Kitui wako wapi? Sema Kunda Kendo. hiyo stage inaitwa Kunda Kindu. Inamaanisha nini? Kunda Kindu inamaanisha nini? Kupiga kitu sweep. Kupiga sweep. Kupiga kitu sweep. Kupiga touch. Jina la Bwana libarikiwe. Ninainua maisha yako. Mungu anaenda kusababisha. Haleluya. Michael, nyinyi mnashuku Yesu. Wapendwa nyinyi, Yesu akasema mtakaa nami mpaka lini? Wapendwa, hata kama hauna imani basi, egemea kwa imani yangu basi. Unajua nyinyi wamenichuma Mama Mote, simama. Wewe njoo tu kumbele. Usiogope kucha mbele. Njoo tu. Nimeteseka, huyu mama ndiye ananijua vizuri huyu. Huyu ananielewa. Nilikuwa nafanya kazi ya watchman na nilikuwa mshahara 3,900. Wacha sasa tunaitishanga hapa 1,000 unasema basi anaitisha tu wako nayo. Mama, ni uongo ukweli? Ni ukweli, hata alikuwa anakula ugali kwangu. Mama, tena nimalizie ingine. Si ukali peke yake. Siku moja nilikuwa nimeishiwa kwenda kwa Mama Mordekai akapika mchele. Kumbe alikuwa amerudi kwa pia huko na nyumba mzuri, ilikuwa tuna room moja lakini ilikuwa kidogo beta. Sasa akaenda huko kwa bedroom ambayo ndio bado jikoni. Sasa akasiliki kuleta viazi. Akikuja na viazi mchele ilikuwa ishaisha. Maana nilikunda Kindu. Nilichapa sweep. Sasa akirudi anashindwa nitakula mchele ama nitakula waru. Sasa bahati mbaya nilikuwa nishakunda Kindu. Nilikuwa nishapika sweep. Unakumbuka mama uko unaishi kwa msikiti hapo juu? Nakumbuka. Huyu jamaa msimuone alisaliwa. Hata kama una imani sasa kaa kwa imani yangu. Mimi nina imani, acha nikwambie. Uko hapa ili uwe mshuhuda. Mama Mote, simama hapa kidogo. Uko hapa ili kesho kuwe Mama Mote. Utakuwa naambia watu tulikuwa tunahubiri injili kwa kijiji. Wakati wa kanisa itakuwa watu 8,000. Kanisa imejengwa ya mawe. Magari yamepakiwa hapo nje na gari lako litakuwa. Sitaki nikupembeleza kama hauna imani. Mimi nina imani inawezekana. Kama inawezekana, shangilia Yesu. Siku moja utakuwa sponsor wa church. Hata sasa hivi ndio sponsor na pesa. Utakuwa unaandika cheki ya 100,000. Amen. Sasa kama uko na shule 16, kwani wewe hauna imani hiyo shule zisahani? Uko na imani. Mama Angela, si watu tuanze yetu pia. Kwani anaendelea tukimwangalia. Praise the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Pokea mkono wa namna hivi. Hallelujah. Biblia inasema kabla ya Abrahamu, Jesus the foundation. Na ukiweka Yesu msingi, usiwe na wasiwasi. Kika kijana yangu. Kijana yangu. Nisiendelee ukibaki nyuma. Ukibaki nyuma nitakufuata na nyauyo. Nikurarue twende na wewe. Unajua ukikaa na mtu mwenye hana imani ni bure tu. Unamwambia tu 1,000 anasema pasa anaenda kukula. Yaani wewe, acha nikupatie nini kidogo. Kupatia ushuhuda wangu kidogo tu. Nilitoka nyumbani Thursday jioni. Saa 5 nilikuwa Webuye, saa 5 usiku. Gari ikaja ikatufikisha hapa saa 3 asubuhi, Friday. Kufika kwa nyumba
Mama hayuko sasa, sikupikiwa nikakula, maana alikuwa ameenda job. Nikatoka straight mpaka kanisani. Kutoka kanisani nikarudi nikaanza kupanga mkesha. Napigia watu simu. Mkesha imefika saa 4. Naona keyboard isijafika. Nikaenda kwa keyboard huko. Ndio Abraham akakuja, Mungu akubariki kijana yangu. Akanisaidia kidogo kidogo. Nikaona keyboard isiwakaje. Tumesukuma kesha mpaka saa 11. Na nilikuwa natoka hapa. Kufika kwa nyumba mama ameenda kulala, mimi napigiwa simu na kijana yangu. Pasi gari kwa hapo Masiwa stage imekungojea. Ndio huyo hakote kabuya Masiwa stage. Ndio Masiwa stage tumeenda, tumechukuana huku. Wazee wote kutoka Kalenjin, wasabodi, wazee kubwa wa heshima. Nikaona hii gari haitutoshei. Nikamwambia kijana hii gari 29. Tukahaya gari nyingine ambayo inabeba watu 14. Tukakaa ndani, tumetoka hapa saa 4 nani tulikuwa na kijana yangu. Ndio maana Chafika alikuwa nasikia vibaya kidogo. Kijana yangu nani anachezanga keyboard. Nasikia vizuri sana. Tukaenda tumeenda. Kula vizuri, tukakula sio alijua sisi waluya. Piga tukakula. Sasa nimefika kwa nyumba saa ngapi? Saa 4 kwangu. Usingizi ya Friday, ya Thursday, ya Friday na jana. Na tena nimefika hapa saa ngapi kwa kanisa? Alafu nikiendelea mtu aanze kusema uko na machini. Niko na machini matatu. Chini ya kwanza naitwa Mungu, chini ya pili Yesu, chini ya tatu Roho Mtakatifu. Sasa mimi nikitembea usiku, wewe unanyamba kwa blanketi unataka tufanane. Leo peke yake kanisa umekuja saa 5. Watu walifika saa 1. Hata tikiza kitu yako ufanye. Wewe uko serious wewe. Ulizo jina lako unakuwa serious wewe. Hii nayo usinyamaze, ukiona mtu aulizi ndiye alifika saa 5. Naomba ukijiti jina lako muulize unakuanga serious wewe. Hello? Jeni mbona ulizi jirani? Uliza jirani yako. Unakuanga serious wewe. Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Akamwambia kabla ya Abraham mimi nilikuwa. Wakamwambia wewe mbona unakaa kijana mdogo hata utafika 50 years? Akasema umeblaspheme kwa Kiswahili kukufuru, umekufuru Roho wa Mungu. Wakachukua mawe wamlinge. Yesu hakuogopa mawe, ni vile tu wakati huko umetimia. Maandiko yanasema akaepa ndani ya watu akafanya nini? I'm identifying my foundation. Wacha nikufundishe kitu hapo. Wale wa Kristo mnakuanga na imani. Imani nyingine inaitwa imani potofu. Hello? Imani nini? Wamekwambia hapo kuna watu wanapika ngeta wanasema niko na Yesu. Kama Yesu alishika mawe akatoroka. No, wacha pasabita, wacha tuongee ukweli. Wacha tufundishe kanisa ikue. Ama soma hapo. Soma 59. Hapo baba. John chapter 8, 59 na 60. Yes. So they took up stones to throw at him. Yes. But Jesus hid himself. Yesu akafanya nini? Soma Kiswahili tu, nini Kiswahili? Mtakisaidia kwa alafu unasema niko na Yesu. Aliposemana alikwambia utapita katikati yao hawatakuona. Hii imani ya upumbavu achana nayo. Yesu alifanya nini? Yesu gari elekta. Hello? Hiyo mfano si mzuri. Umeambiwa tu vizuri maana unapo na ukimwi. Sawa? Leo unasema mimi nimeokoka. Hata niolewe tu kwake Yesu. Yesu atasaidia. Imani potofu. We don't teach fake faith. We teach faith. Jesus nenda. Yeah. Okay, mwimbaji kaimba. Baada Yesu alikuwa na uwezo wa kusema, lakini watu walipo alinyamaza kimya. Alinyamaza kimya. Yesu alinyamaza kimya. Yesu pale masubuhi alikuwa anafundisha kitu. Ati Mungu alikuwa na uwezo basakeni. Ndio tulikuwa na wewe. Mungu alikuwa na uwezo wa kuamua ati dhambi zikuwe duniani.
atasema shetani toka duniani. Lakini kwa sababu aliweka agano, he is a covenant maker and a covenant keeper, hawezi enda kinyume na neno lake. Ndio maana shetani alipomwambia Yesu, imeandikwa, ruka kutoka juu mpaka chini, malaika watakushikilia, si imeandikwa? Yesu alimwambia nini? Ndio msomaji Biblia. Iko katika Mathayo 5. Usijaribu Bwana Mungu wako. That is how. Na Yesu alikuwa na uwezo wa kuruka, si ati angeshindwa, lakini angeruka angekuwa ametii shetani. Shetani, wacha shetani kukwambia na unatii. Devil is a liar. Jesus is my foundation. Jesus is my foundation. Hallelujah. Matendo ya Mitume 11:25-26. Wanafunzi wa Yesu Kristo wakuwa wamekusanyika mahali kunaitwa Antioch. Kutembea kwao, kuongea kwao na tabia zao zilikuwa kama founder wao. Sasa Wakristo, kuitwa Wakristo mara ya kwanza wanaitwa mahali kunaitwa Antioch. Amen. Sema Antioch. Yaani ukitaka kukumbuka Antioch, anza tu na anti. Kisungu mwalimu mnasemaje? Maneno ambayo inafanana, rhyming words. Inaitwa synonyms ama synonyms. Synonyms. Unajua baadaye mimi Kisungu sikupata e na sikupata e. Hapo tuelewane tu. Mtu mmoja aseme nisikie. Synonyms. Synonym. Synonym. Synonyms. Synonyms. Did I get it right? Yes. You are right, sir. Thank you. Umenitia moyo. Hiyo saa tu inanionyesha heshima kidogo. Antioch. Hapo ndio Mkristo aliitwa mara ya kwanza, maana waliona anabehave kama Christ. Wakasema because they are doing like Christ, then they are Christians. So we are named after our foundation. You must be glad when people call you a Christian. Hello? Sio mtu ako kwa kari unamsalimia, Bwana asifiwe, anasema mzuri. Wasema ndugu, Bwana asifiwe, kwa sababu mwenye amekaa na yeye na vitu amefanya tu dakika 2 zimeisha. Akisema ameenda na Musa, pia unakwenda Mkristo. Anasema mzuri, ngoja nitakupigia, wacha ujinga wewe. Be proud to become a Christian. Wacha watu wakiwa wewe ni Mkristo. Hata kwenda kususu kama Mkristo. Ni kuonyesha Wakristo wanasusu aje. Ni kuonyesha vile Wakristo wanasusu. Ni kufundishe. Mkristo hawezi susu kwa barabara. Anaingia kwa choo mahali kuko na privacy. Sasa unapata tu mtu kama huyo Eli, kando tu ya ukuta anafanya invitation. Eli wewe si mkuu, wewe no. Eli bwana unaweza kuangalia mara 3 bwana. Wakristo hawakuli. Unapata sasa Januari imefika wakati wa maembe. Umevaa nguo ya yellow na umebeba maembe refu. Unauma maembe, supu inashuka mpaka unafanya. Wakristo wako na tabia zao. Mkristo toka aenda kwa kinyozi, nyoa vizuri, tokelezea, faa nguo imekutoa. Ndio Wakristo wako na tabia zao. Ukienda kususu, ukirudi watu wanashiba ulienda kutema mate, maana hawakukuona uko na heshima yako. Sasa unakula maembe mpaka unasuruta supu. Sasa wewe si Mkristo. Wakristo walikuwa na tabia zao. Sasa bita, acha tukae kama Wakristo. Amen. Kana heshima tu. Praise the Lord. Mimi sitaambia mtu naitwa bishop. Imagine nimeenda nikashuka Webuye kwa street. Mtu sijawahi muona. Akatokea kwa akasema bishop. Ati bishop, nisaidie finje. Nikasema nani kwambia mimi ni bishop, akasema kama nimekosa pole. Yaani ile hata kutembea, kuongea
Si kuropoka ongea maneno yako na adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wapendwa, Wakristo ni Wakristo kanisani. Si nyinyi. Mimi nakutanaga na Wakristo ambao si wa hii church. Ninawajua tu. Ukikutana na yeye nje, my friend, aki ni kaongo. Ulisa tena nako wewe unaongea ngaji wakati pastor wako hayuko karibu. Nimekutana na kilipu kwa lakini dunia iko na vituko. Hata wameandika hata watu wenye wanaishi kwa ndoa takatifu na waaminifu ni mafala peke yake. You can imagine dunia imefika hapo. Mafala ndio wanakaa kwa ndoa takatifu na ndoa ya uaminifu. That is where the world is today. Hata mwenye anatunza bibi yake, mwenye anatunza bwana yake, huko nje wanamuita fala. Afadhali niitwe fala Pastor Ken. I accept to be fala. Miriam, dunia imefika hapo. Hadi kwenye shetani yako, kile watu wanafanya shetani hajawahi fanya. Mpaka shetani mwenyewe anashtuka anasema na nyinyi. Nani wanataka wanafanya vitu mpaka shetani anashtuka. Yaani yeye ndiye mwalimu, lakini unajua Wakenya wakati Tanzania JNC wameingia kwa barabara, nikaona kwa mtandao wanaandika hawa watoto wamefanya kuliko mwalimu yao. Mliona hiyo kitu? Yaani mnafanya vitu kuliko mwalimu, si nyinyi. Pole sana. Wakristo wanafanya vitu kuliko mwalimu wao shetani. Ndio Yesu hakuogopa, aliwaambia nyinyi ni wa baba yenu shetani. Anavyodanganya, hiyo ndio lugha yake. Amekuwa baba wa uongo kutoka mwanzo. Unapata tu Mkristo wako kwa gari, kwa njenga. Gari imetoka inaenda Kobe. Alafu anasema nilienda Ushako siko. Sasa fit uko wapi? Tafadhali nivumilie next week ndio nitarudi niko Ushako. Kwa hiyo tunasema rumbe hii wiki aliingia. Uongo inazipa njia. Nilikuwa naishi na kasini yangu. Akona t-shirt ya Arsenal. Sasa na mchunge tumekuwa namba 2 sasa hivi. Akona t-shirt ya Arsenal. Sasa anadaiwa pesa. Jamaa anasema ukuje jioni saa hii niko town. Na mwenye anadai ako chini ya stairs amemuona kwa mlango. Akamwambia si nimekuona ndio kwa mlango, akasema hapana si mimi. That is the act of people who doesn't have a foundation. Naomba uongelishe jirani yako kuwa tu mtu mkweli. Unabarikiwa unapokea mkono wa namna hivi. Disciples were first called Christians in Antioch. The purpose of the church. Namaliza na hiyo. Kazi ya kanisa ni nini? What is the purpose of the church? Number 1, it embodies. E-M-B for boy. O-D-I-E-S. It embodies people to the mission of God. It embodies people to the mission of God. Inaunganisha watu kwa mission kwa Kiswahili. Mission kwa Kiswahili. Missionary kwa Kiswahili ni? Hakuna Kiswahili hapa. Kijariki hapa hapa ananisaidia. Hapo. It embodies people to the mission of God. Inaunganisha watu katika missionary ya Mungu. Sababu ya kanisa inaleta watu katika mwelekeo wa Mungu. Kitu cha kanisa yeah, good. Leo niko na kazi. Genesis 1:26. Ambia mama na mwisho sasa. Genesis 1:26. The Bible says that God created man in his own image and his own likeness to have dominion. What is dominion? Dominion kwa Kiswahili ni kutawala. Ili atawale. Kwa Kiswahili kwa company kusumbika. Ili utawale, let me tell you. Wapendwa, wacha nikufundishe kitu
Na unajua Wakristo lazima wajue hii, wewe ni mtawala. Wewe ni mtawala. Na tuache kuwa watawala wa mdomo, tuwe watawala wa paseli. Si vizuri waambiange watu umeokoka. Wacha watu wakuone tu na waseme huyu haikosi ameokoka. Wacha kujisifu mimi nimeokoka, mimi ni wacha watu wakuone. Hata hii kutawala, acha kuambia watu wenye nimesema mimi ni songo. Achana na hiyo. Wacha nitokelezee tu ile aina ya gari naendesha. Sihitaji kukwambia mimi ni songo. Sema mahali ile mahali navyo. Ni watu ndio wanaanza kusema. Sasa you have dominion, praise the Lord. Ili udominate lazima uwe juu yao. Ushawaona mahali shughuli zimekoma, wamekungoja ufike. Umenielewa? Maana wakijaribu wafanye kama hauko, ukifika wanapangua. Hivyo ndivyo Yesu alitufanya tu. That is the plan and the mission of God. Kama unaelewana? There is nothing that will happen until Peter amefika. Chochote mnafanya consult kwa Mungu akufanye uwe juu ya mataifa kwa jina la Yesu. Mungu afanye uwe juu ya mataifa kwa jina la Yesu. Let the world consult from you. Wacha dunia ije iulize mawaidha. Tutasimama, wakatae wasikatae, watamwabudu Mungu wetu katika jina la Yesu. Maana Mungu wetu anaenda kutuinua juu yao. Praise the Lord. Wakati mkiona nimefaa longi ya maruni na mshipi, siko kuwa hivi, ni Mungu. Hii ndio dalili ya kuonyesha ninaenda mahali. Hii ndio dalili inaonyesha dunia. Wapendwa, Mungu akupe utajiri kwa jina la Yesu. Be rich. Sasa kuna mtu mwingine amepikwa na umaskini mpaka akienda kwa hoteli ya kisasa kimaarufu inaitwa hata wachana hito nimeanguka siku hizi. Kuna hoteli kubwa kama unasema gani mzungu? Kempinski. Kuna hoteli inaitwa iko hapo ukienda ya Yasenda, inaitwa at point 4 point Sheraton. Nilienda hapo. Hawaiti kuku. Praise the Lord. Hawaiti kuku. Wanaita china ingine. Hello? Hawaiti mkate. Maana kitu wanakuletea si mkate. Unaletea kitu kinaitwa sandwich. Wewe ukisikia sandwich unafikiria ni mchanga ambayo imerokwa. Maana wiki ni uchawi na sandi ni mchanga. Mungu akuinue kiwango. Anza kusoea hizi vitu kwa jina la Yesu. Hallelujah. So the work of the church is to embody Christians to the will of God. And it is the will of God that will dominate. It is the will of God that it will replenish. It is the will of God, hallelujah, that we become the head, not the tail. Watoto wetu wawe vichwa hata shuleni. Wawe wanalidi kwa jina la Yesu Kristo. Purpose number 2, it brings unity of purpose. Kanisa inaleta umoja. Watu wanakuwa na umoja. Praise the Lord. Okay, mniruhusu niseme hii bila microphone. Wacha niwaambie tu ukweli. Wachana na hizi stories za promises zinaendelea. Unaona kwa hii kijiji tu hii Church of the Lord. Hata ukiuliza mtu yeyote atakwambia hakuna kanisa iko na umoja kama hii. Wacha hata kama watu tupigie makofi, kuna mnyama anaitwa na mkokome. Na mkokome ni lizard ambayo ni nono, alafu ikiwa kwa mti inaendaga round hivi. Ukienda unaijua? Ilifanya uchuzi, hawakuipigia makofi yenyewe ikajipigia makofi. Hatuhitaji kupigiwa makofi na watu. Lakini ile umoja tuko nayo kwa hii church. Nimeona maneno ambayo imetupata huu mwaka. Kama tungekuwa na umoja tungekuwa tunaendelea. Tusiposhukuru Mungu kwa hiyo umoja, haki Mungu awabariki watumishi. Hatungekuwa na umoja, shetani alikuwa amepanga tuchekelewe. Sasa bila nisaidie kusalimia tu jirani yako, mwambie asante.
Asante kwa umoja. Shetani alipaka tusambaratike. Praise the Lord. Nimeona wakati wa harusi ya Sheila na kijana yangu Kelvin. Ninaangalia mother. Mother kuja nipe high five. Mother. Yo mchele. Violet kuja nipe high five. Na Jenny Mbalama kwa wapi? Wamesimama kutoka saa 2. Hapo ndo nilijua tunakula mchele jamani. Hii mchele sijui ilitoka wapi. Wamama wa Church of the Lord, Mungu awabariki. Yaani wameungana. Siku nyingine nikapigia Miriam mzima akasema, "Pastor, sitaki kukujibu achia tu hapo." Miriam ngoja tupe high five. Njoo tu, unastahili high five. Chameni umoja iko kwenye, yani ningekuwa na uwezo ningepika tu makoti niwasalimie one by one kwa nimepiga makoti. Lakini mniruhusu nisiwasifu ili umoja ipotee. Church of the Lord tuko na umoja. Amen. Kijana yangu Emmanuel kijana yangu. Hadi kila mtu ako tu na sehemu yake. Bila tuko kwa church. Kila mtu anaonekana kama roho na church. Wacha tupange tu safari ya kwenda na gari. Na mtu akubeba speaker kwa sekani na mali mali yanafika. Kubeba tu speaker wote. Mungu akubariki. Kuta tumekupa hivi. Wakati wa mkesha, huyu kijana wangu amekuwa technician kutoka saa 1 mpaka saa 12 asubuhi. Unity. Hiyo ndio ninaongea kuhusu. Bora. Ana unapiga kwa jikoni na kuita kucha imbe. Kwa kuomba sana na kuomba ushawacha visufuria. Uliacha na sufuria. Bora uliacha na sufuria siku ya Friday. Hata nilikuwa sichamaliza niliona shafika. Kwa kuomba sana na kuomboleza. Rudieni kwa mioyo. Sodoma na Gomora walionywa hawakusikia. Aliachia Masi, imagine anaachia mtoto wake. Masi kuja nikupe high five mtoto wangu. Kuja nikupe kimbia tu msalangu, hii baraka na kubwa. Unity. Hakuna umoja mzuri kama hiyo. Nilienda kwa jikoni nikapata Masi anasinzia. Nikamwangalia kwa kiza. Nikamumulika tochi kumbe huku inauma mashavu. Nikasema Masi, akaamka akasema, "Bwana Yesu asifiwe." Jana nimeenda wote. Unaona mtu tu. Niko najaribu kubeba bag Kenya amefika na ninyang'anya. Nasema dadi wacha nipaki nilitana nilisikia kauranyo. Nikisonga kidogo kichana nachukua bag. Wakati nimechukua bag anachukua ingine nasema dadi ni yako. Na nasema watu wakisikia wacha niringe. Okay. Unity of purpose. Praise the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa msichana wangu kupewa nafasi ya kuongea akasema, "Daddy, wewe ni mtu wa nguvu." Alishtukia ameongea mbele ya watu, "Wewe ni mtu wa nguvu." Mama ukapiga vikelekele. I'm talking about wapenda watu wasitufunje moyo. Hata kama watu hawatakutambua, uridhike tu kwenye nimekutambua. Amen. Kuna kitu nataka niongee ambacho akichongelewa na watu wengi. Unaona huyu Kevin na Sheila wanawatambua nyinyi ni watu wapana. Wanaweza kukosa mashini ya kuambia, lakini ukiangalia ndani ya mioyo yao wanashukuru sana juu yenu. Wapendwa, nikilalamika kwenu, mimi ni kichwa mgumu. Mungu azidi kuwapa huo moyo wa umoja. Amina. Unity, hiyo ndio kanisa. Sasa kijana baba yake ako na matano. Mimi naamka tu asubuhi nasema, "Diko ni nyinyi ndio mtakuwa baba ya mtoto."
wanakimbia. Baba amesema. Naona mnaweka kijana katikati. Mnaondoa aibu ndoko yako. Valentine. Speech nayo. Speech nayo. Hey, Agnes, vote of thanks nayo. Jo, bana. Yaani baba hii kanisa. Sijawahi ona. Pokea hiyo vote of thanks. God bless you. Hey. Kutoka leo mnaita Agnes director. Sawa? Praise the Lord. Yaani mmoja wa hii kanisa hamtaki kujua mtu ako nayo hana. Hata sasa mnapanga venye tunaenda Mombasa Saturday mimi nitakuwa na kuanzia kesho. Usiniongeleshe Kiswahili Nairobi. Usijaribu kuniongelesha kuanzia kesho. Ongea na mimi Kiswahili cha Nairobi mwisho leo. Kesho. Baba, watoka wapi? Watoka wapi? Mimi nimesimulia kutoka. Mtakaa karibu na huyu ndugu ndiye anaongea Kiswahili cha Mombasa. Habari kaka. Wacha kuwa Waluya. Alikuja hapana njoo kaka. Watu wa bara na shikamoo kaka. Mtu mzima usiambie mtoto shikamoo. Mtoto mdogo ndiye anaambia mtu mzima shikamoo kaka. Washindaje vema mwanangu? Kwambaje? Ukinipigia simu kuanzia kesho usiniongeleshe Kiswahili ya Nairobi tafadhali. Last point nikifunga hiyo iko Psalms 133. Psalms 133 it brings unit of purpose. Ephesians 4:9 through 13. Naongea kuhusu edifying of the body of Christ, but the last but not least it inspires, prepares. Kazi ya kanisa inatia watu moyo na inawaandaa. Revelation 22:6. Kanisa inakuandaa. Bibi harusi anaandaliwa. Naomba niulize, siko kuwepo. Naomba ni Kiswahili cha Mombasa. Cha Nairobi ninataka niulize. Naomba niulize. Ni nani aliandaa Sheila akienda kwa harusi? Mwenye alimwandaa akuje aje nimpe shilingi 100. Ndio mwana. Njoo msichana wangu. Njoo nikupe 100, sikulipi. Sasa kuja iko sika. Hiyo utakunywa maji. Aliandaa msichana wangu na kasichana kangu kwenye kanakuwa na timbos. Kalitokea tomato kama pusi. Kanainua hivi kama litaandaliwa hivyo Yesu akirudi. Lile tusaidiane na malaika kuniandaa hivyo. Kazi ya kanisa ni kuandaa bibi harusi. Mji iliyo tayari kwa ajili ya bwana harusi. Ni kuandae kama Mkristo. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa ambalo halina mawaa. Kanisa ambalo halina madoa. Kanisa ambalo si malaya. Haleluya! Kanisa takatifu. Kanisa lililosema la kwa dhambi. That is the work of the church. Watu walio tayari kutubu. Makosa yakitokea, Biblia inasema muwe watakatifu jinsi aliyewaita watakatifu. Oh, glory be to God. The Church of Jesus Christ. Naongea kuhusu kanisa la Yesu Kristo. Kanisa ambalo ndani mwao, niliwaambia last Sunday ya kwamba hata kama hauna pesa,
na umepita mahali kuna keki na kuku zinasoma salt, sema tu zinanuka. Kuna kunuka na kunukia. Kunukia ni manukato, lakini kunuka imeoza. Sasa nikufundishe Kiswahili kidogo. Zimeoza, yani chikamfort useme zimeoza chu hauna pesa. Pesa ingekuwa zingenukia. Umenielewa? Kuna vitu ambavyo shetani akikuleta ufanye, sema zinanuka, zimeoza, kwa sababu hauna roho ya kuchangana na shetani. Wewe umeokoka na umetengwa. Nataka kuambia jirani yako, nimetengwa. Sawa. Ngomba upike tu makoti maruri. Kama unaweza, piga makoti maruri. But hiyo ni beautiful. Piga makoti maruri. Piga tu makoti maruri. Piga makoti maruri. Anza kujitakasa mbele za Bwana. Anza kujitakasa mbele za Bwana. Mungu anatafuta kanisa ambalo halina mawa. Kuna uwezekano sitakuhubiria vile ulitaka, lakini Mungu anisaidie kuhubiria utakatifu. Kanisa lililo tayari kwa ajili ya bwana harusi. Yesu atarudi siku moja. Nipatie hiyo picha. Atakuja kwa ajili ya kanisa lililotubu, kanisa lililojisalimisha mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninafunjika mbele zako. Mwambie Bwana, ninamimina moyo wangu kwako. Mwambie Bwana, ninalalamika. Mwambie Bwana, ninanyenyekea. Maandiko inasema ya kwamba mioyo yenu msilarue mavazi na ruwe mioyo yenu. Jiachilia mbele za Bwana. Jiachilia kwa Bwana. Naambia watu saa zingine kulia machozi ni ngumu. Wanaongea wanasema ni vigumu mwanaume kutoa machozi, lakini kwa sababu ya utakatifu, kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya kanisa, unaweza lia kwa ajili yangu, unaweza lia kwa ajili ya jirani yako. Kuna uwezekano wewe uko sawa, basi unaweza lia Bwana kwa ajili yangu. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie